Hold on, honorable members. Katika uamuzi wake, Speaker Kenneth Marende amemkosoa waziri wa fedha kwa kukiuka kifungu 221 cha katiba mpya kinachomshurutisha kuwasilisha bungeni makadirio ya bajeti ya mwaka ujao angalau miezi miwili kabla ya mwaka wa kifedha wa serikali kukamilika. Kando na hilo, Speaker vile vile alimshutumu waziri Uhuru Kenyatta kwa kutozingatia kifungu 259 cha katiba mpya kuhusu ufasiri wa katiba. Ndiposa Marende akamuagiza waziri wa fedha kufuata sheria kikamilifu. Afueni yake ni kwamba ingawa hatosoma bajeti kama alivyopanga hapo kesho, Uhuru Kenyatta ameruhusiwa kutoa taarifa rasmi bungeni kuhusu mfumo wa utozaji ushuru na mapendekezo ya makadirio ya fedha wa mwaka 2011-2012. That the Minister for Finance shall be given an opportunity on Wednesday 8th June 2011 at 3:30 p.m. to give a ministerial statement outlining an overview of his measures for tax proposals and other measures to finance the budget. Kwa ufupi, shughuli ya utayarishaji wa bajeti itaanza hapo kesho saa 9:30 pale waziri wa fedha atapewa muda wa kusoma taarifa yake rasmi ambayo kwa mujibu wa ujuzi wa masuala ya fedha atatoa mapendekezo yake jinsi serikali inapania kupata fedha za matumizi yake, lakini safari hii mapendekezo yake hayataanza kufanya kazi mara moja. Ila Wakenya na kamati husika za bunge zinazosimamia masuala ya fedha watapewa fursa ya kutoa mchango wao kuhusiana na mapendekezo hayo katika muda wa siku 21. The spirit, letter and intent of the new constitution as set out at chapter 12 on public finance completes the transition of our parliament from a budget approving legislature to a budget making one. Na kwa kuwa bajeti ndio kama injini ya kuendesha serikali, ili shughuli za serikali zisikwame kwa ukosefu wa fedha, tukisubiri bajeti hapo mwezi wa Julai, waziri wa fedha ameruhusiwa kuwasilisha hoja ya kutoa fedha kutoka hazina ya akiba ya dharura. Hii ni kuambatana na kifungu 222 cha katiba kinachosema iwapo sheria ya makadirio ya fedha ya mwaka itakosa kuidhinishwa ama kuna shaka ya kupitishwa katika mwanzo wa mwaka wa kifedha, bunge litaruhusu fedha kutolewa kutoka hazina hiyo ya dharura. One area I was not happy with is the speaker's failure to sanction the executive, the cabinet, who purported to intimidate him by issuing a public announcement that the minister will read the budget speech on a particular day. Kwa mara ya kwanza, Kenya haitosoma bajeti na mataifa mengine ya Afrika Mashariki hapo kesho. Munira Muhammad, KTN Leo.